Sema, may I please have the cup? Krota siyo kizungeko sudani kai menda shule. Hey, you look tantalizing and so beautiful. Ungekuwa wewe ndi huku kwa menu, leo wewe ndi ungekuitisha. How are you, mrembo wangu? Ah. Pool of selector, come back from the top. I withdraw. Unatoa time wapi ya kupakapaka hizi vitu? Wakati wewe huwa unajipaka. Kuna mtu anaulizanga umetoa wapi time? I want us to go. Chicken! Hey, mimi labda unaibaia ya ostrich.